macho. Asaruku yamai manja, mimi asaruku nuno kani. Apo wana zato tu tu. Apa asarukushika na wani? Asaruku nuno kasha ndani tapuku tifo. Kwenye kwa duta kwa yeti yako. Ndiyo fungo ndiyo matu minestenda. Nzaga. Kumuno yako tundi bo, tundi disappointed. Apa it's first time. Manja kana tangu ni pezo zina bodere. Ah, niangu ina. Sorry, sorry, chomi. Ayo. Ah, apa farm brap. Zangwe kwe. Quarter to two. Wozi urana sokaitika. Apa hii? Akutange tuku fix kama. Akati pane ma flights ani. Tone message. Ani kambisa message kuno. Ya tone mira. Yo munhu akatombomonero. Ansati ndakaona ndakaona muyu mu group rema jokes po WhatsApp. Ah. Ndoda serious. Aun doubt. Ai ndoachwa. Asikane ma WhatsApp. Wozi apa sina kumuchwa bozi ma picture ndakamusendra kuda. Sanda senda watu kia udara. Mwenye shansa iPhone ya Brighton. Ana iPhone 11 niko. Sakandoza, ndia ndaka shansa ya papu. Ana kabuna ndaka chuka. Awa picha nyo uka dungu. Abana ze yellow point. Awa tu iPhone disha ya kata. Heee. Ayo Amira hapa. Tiu. Mana mira 2 minutes, fano shika kani. Ona nini na tu ninzarao, but please just be patient. And you, when again do? I am white. Whoopi, I am white. But I need to jacket. I don't. Ah, but I know. Yes, yes. I want din. Ure. Do it. Hey. Yes. No, fungo tinje uwe gani? I want din. Ada neta. I want inye poko kwa director kwa chao inye. But the way you look, I mean, but for my photos. Skumbetu onge iye wani zaka siyana wani. Kwa posta ma pictures waka chena chena wani. Sala chichwitika. Kwa niyangu ayo ndia yewe zira brightness ayo. Kwa yewe zira chii brightness. Ayo kasista kandu kancha za Snapchat. Saka asulize. Ewe Snapchat ayitungo fiche kwa kumana. Ewe wuna. Zwa tisondi zwa alipa pic. Ewe wutu watinde wa. I thought this is the guy that I was waiting for. Ayo ya nipirege zwa njini. Iyo. Andi diyo memoro wane tarana ya. I didn't know. Oh, no, just on my pictures. You look, he's a gentleman, yeah, he's a good guy, but just look at yourself. The iPhone. That's an idiot. Ah, just so on the way you are dressing. I know I'm coming and I think I'll die. I'm going to dance with Maria Kun. Ah, amen. Just so I'm going to Maria Kun. Ah, maybe. Ah, Sarah. Chomin, do you need it?